Arusha imesheheni vivutio mbalimbali vya utalii na kufanya mkoa huu kuwa kitovu na lango la utalii. Makuyuni Wildlife Park ni moja kati ya mapori yanayosimamiwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, TAWA, taasisi iliyo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Makuyuni Wildlife Park ni hazina ya asili iliyopo kaskazini mwa Tanzania, takriban kilomita 70 tu kutoka katikati ya jiji la Arusha. Karibu Makuyuni Wildlife Park. Ukiwa hapa unakuwa karibu sana na hifadhi ya taifa Ziwa Manyara, Tarangire na Kreta ya Ngorongoro. Hii ni fursa ya kipekee kwako ukiwa na familia, marafiki, kutembelea Makuyuni Wildlife Park. Hifadhi hii inajulikana kwa bayonayo yake ya kipekee. Ni makazi ya ndege wa aina mbalimbali, wadudu na wanyama walao nyama kama simba, chui, fisi na wanyama walao majani kama tembo, twiga, pundamilia na jamii ya swala. Utalii popote tupo ndani ya Makuyuni Wildlife Park. Ndani ya hifadhi hii kuna shughuli mbalimbali za utalii. Sisi tunafanya utalii wa kutembea kwa miguu. Tutafanya utalii huu wa kutembea ili kuwaona wanyamapori kwa ukaribu zaidi. Kwa porini wanyama wapo wakali na wanyama wengine wanakimbia. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na utulivu ili tuweze kuona wanyama vizuri. Tutakuwa na ranger ambaye atakuwa na tulinda na guide nitakuwa ni mimi mwenyewe. Vitu vya kuzingatia sasa kwa unafanya walking safari: vaa raba ambazo zina soli ngumu au kiatu chochote ambacho kina soli ngumu kwa sababu porini kuna miba. Kitu kingine, hakisha unabeba maji au juisi au soda, biskuti, kwa sababu tunaweza tukatumia muda mwingi tukiwa poreni. Ukiona mnyama, sasa wanyama wakali kama simba, usikimbie. Tulia, subiri maelekezo kutoka kwa guide na kutoka kwa askari. Karibuni sana Makuyuni Wildlife Park, tayari kwa walking safari. Makuyuni Wildlife Park imezungukwa na kabila la Kimasai. Kabila hili la Kimasai bado linaishi kwa utamaduni wao wa asili. Utalii popote tumepata fursa ya kuwatembelea kupata uzoefu wa kiutamaduni. Kwa wanawake wa Kimasai, kushona shanga ni moja ya kazi muhimu sana na nikitegea uchumi kwao. Wanawake wanatumia ujuzi wao wa kushona shanga kutengeneza mapambo mazuri na bidhaa nyingine ambazo zinapendwa sana na watalii. Kutembelea Makuyuni Wildlife Park sio tu utaona wanyama, bali unaweza kufanya utalii utamaduni. Karibu ujifunze na kufurahia utajiri wa tamaduni za Wamasai. Mama Takwenya, na ukiwakuta kina baba sasa wamekaa kama hivi, unawasalimiaje? Unawaambia la baba nda suvai. La baba la suvai. Nda suvai. La baba la nda suvai. Safi sana. Na mbona siwaoni kina baba wamekaa wanashona shanga kama nyie? Naona tu kina mama. Hii sio kazi yao. Okay. Hii ni kazi ya mama. Wakina baba kazi zao ni kwenda machungani kutafuta kwa ajili ya familia. Hizo ndo kazi zao. Hizo ndo kazi zao. Sasa mimi kama baba naweza kufundishwa? Ndio, naweza nikakufundisha na ukajua kushona kama mimi. Nitafurahi sana. Lakini sio kwamba nitaambiwa ninafanya kazi za kina mama. Hapana. Bora mnanicheka jamani. Eh ha. Era mama yeye simbada.
Ukimaliza kuweka hiyo ya nne, unafanya kama unakazia na hii. Kwamba hii unapitisha, hii ya nne unapitisha uzi pande zote. Unajua mimi nilikuwa nikiwaona mkishona naona ni kitu chepesi chepesi tu ambacho ni kitu cha dakika moja, kumbe kinahitaji ujuzi na uzoefu. Ndani ya Makuyuni Wildlife Park ni ndege gani wanapatikana hapa? Kulingana na uoto ulivyo eneo letu ni bushland, woodland na upland grassland. Uoto wenyewe unawafanya ndege wawepo wa kutosha. Tuna species 138 za ndege na bado utafiti unaendelea. Tunao ndege kuanzia wale wakubwa kama mbuni mpaka wale wadogo wale finches. Kwa wale watalii ambao wanapenda kuona ndege, hii ni sehemu sahihi kabisa ya kuja kujifunza na kuwaona ndege wakiwa katika mazingira yao. Namuona ndege mzuri sana pale. Huu ni ndege gani? Huu ndege anaitwa lapwing kwa Kiingereza. Watu wengine wamuita pullover. Ni ndege ambaye ana kelele nyingi sana na akiwa anapiga kelele anatoa ishara fulani kwa wanyama ili waweze kuondoka. Kwa hiyo wanyama wanaposikia hivyo wanakuwa wenyewe pia wanaangalia mbali. Mfano twiga kwa sababu ni mrefu ataangalia mbali na wale wanyama wengine wanaokula nyasi kama pundamilia. Wataona wataanza kuondoka katika eneo lile. Na pembeni yangu pale namuona ndege mwingine mzuri kabisa. Na huyu ni ndege gani? Yule kwa Kiingereza anaitwa Red Bill Hornbill. Lakini kwa Kiswahili anaitwa Hondohondo. Hawa ndege wanakuwa wanaishi wawili wawili. Wanakuwa kwenye pair. Kwa hiyo jike na dume tunasema ni monogami. Wanaishi kama familia. Hawa ndege muda mwingi hata viota vyao wanapojenga. Wanajenga hizo kwenye matundu ya miti. Alafu wanakuwa wanataga mayai mawili. Na wakiwa wanatamia, au mayai wanatamia ndani ya siku 40. Na wale vifaranga wakisha watotoa, watawalea kwa kipindi cha siku 80 hivi. Lakini dume, ndio anafanya kazi kubwa ya kuenda kutafuta chakula porini na kuleta pale kwenye kiota. Jike anakuwa anaangalia vifaranga wake. Mtazamaji wa utalii popote, maisha yapo porini. Wanafunzi, watafiti na watalii wa ndani na nje mnakaribishwa Makuyuni Wildlife Park. Tanzania tumebarikiwa makabila zaidi ya 120 yenye tamaduni za kuvutia. Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale, miji na misitu, maporomoko ya maji na fukwe za kupendeza. Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga fedha kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala. Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea, usiache kutazama Tanzania Safari Channel. Utalii popote, fahari ya nchi yetu. Mambo yote ni pilaso. Kama hizi ukizishona unauza bei gani? Hii nauza 5000. Na kama hiyo ya mkononi? Hii nauza 10000. Hii hapa 10000. Okay. Kwa hiyo hii ya kwangu ambayo umenifundisha nikimaliza kushona hii, nitauza shilingi ngapi na mimi? Itategemeana na utakavouza wewe. Okay. Sasa mimi kina mama, mimi hii nikimaliza mimi nitawauzia shilingi 4500. Mbona mnancheka? Si mgeni akija simtamuuzia shilingi 5000, kwa hiyo mtabakia na 500.
Pilaso, nashukuru sana kwa kunifundisha na mimi nimeweza kushona, lakini na mimi naomba nikufundishe kwenye tasnia yangu. Uambie watazamaji kwamba kutembelea Makuyuni Wildlife Park sio tu kwa kuona wanyama, lakini unaweza kuja ukajifunza utalii utamaduni kama tulivyokuja tukajifunza hapa. Kwa hiyo wakaribishe waje waweze kujifunza. Hi. Karibuni katika Makuyuni Wildlife Park. Wapo wanyama sawa, lakini katika kuwatembelea wanyama, karibuni tembeleeni tamaduni za Wamasai. Usipendelee kuangalia tu wanyama, njoo angalia halisi ya Wamasai, tamaduni zao ni ipi. Karibuni sana. Chacha, ndani ya Makuyuni Wildlife Park mna twiga wa aina gani? Tuna twiga wanaitwa Masai Giraffe. Hawa ni twiga ambao wanapatikana katika eneo la kanda ya kaskazini huko sasa mikoa ya Manyara, Arusha na Kilimanjaro pia unaweza kuwaona. Lakini Makuyuni Wildlife Park, hawa twiga wetu ambao ni Masai Giraffe ni kama wameongezewa urembo zaidi yani. Zile pattern zao zinakuwa zina utofauti tofauti kidogo. Kwa hiyo sisi wenyewe huwa tunajiuliza au hii ni subspecies nyingine. Kwa hiyo tumewaomba watafiti waje hapa kwetu ili kuangalia hawa twiga jeni. Hao wale hao kuna subspecies nyingine. Ni warembo sana. Twiga huwa anatembea kwa mikogo fulani hivi. Unaona miguu ya kushoto inaenda pamoja na ya kulia inaenda pamoja. Wakati anatembea, lakini wakati anakimbia inapishana. Kulingana na jinsi walivyo umbo lao ni warefu. Alafu wana miguu mirefu pia. Kwa utembeaji wao na wanavyokimbia ni tofauti na wanyama wengine. Mguu wa kulia wa mbele na wa nyuma lazima viende pamoja, na mguu wa kushoto wa mbele na wa nyuma lazima viende pamoja. Na anapokimbia ile miguu ya mbele miwili inapokita pale na ya nyuma lazima inakuja kukita pale anapohamisha. Huu mwendo wa twiga akiwa anatembea unaitwa ambling, lakini akiwa anakimbia unaitwa galloping. Huyo ndo Miss Tanzania, nembo ya taifa letu. Makuyuni Wildlife Park ipo karibu na sehemu ambapo unaweza kujipatia zawadi za asili na za kitamaduni ambazo zitakuwa ni kumbukizi ya safari yako. Ni sehemu ya kujipatia sanaa tofauti za Kiafrika kama picha, vinyago, mikeka, shanga, sanaa tofauti tofauti, bila kusahau madini ya kipekee kabisa Tanzanite iliyotengenezwa na vijana wa Kitanzania wenye ubunifu wa hali ya juu sana. Leo tumefanya utalii wa kutembea kwa miguu Makuyuni Wildlife Park. Tumeweza kupata uzoefu mbalimbali kama kuona wanyama kwa ukaribu, ndege na vivutio vingine kede kede, pamoja na kupata wasaa wa kwenda kutalii kwenye boma la Kimasai na kujifunza kuhusu tamaduni zao. Wakati wako wewe kujipanga sasa kuja kutalii ndani ya Makuyuni Wildlife Park. Utalipopote, fahari ya nchi yetu.